Hallelujah. We are also speaking to those who are watching us all over the nation, and they are believing that God will give them victory. Kuna watu wanatutazama na wanaamini kwamba kuna mtu anawaombea. Najua kwamba hatujuani pale mlipo, lakini huyu Mungu wetu inawezekana mumemsikia ama hamjamsikia. But I want to introduce you, child of God, kwamba huyu Mungu ana uwezo mkubwa. He's a God of impossibilities. Kuna mtoto mwanafunzi anatusikiliza na ambaye destiny ya maisha ya familia yao inamtegemea, na shetani anakunyemelea. Lakini kama kanisa, kwa jina la Yesu, tunatangaza kupitia wewe familia yenu itabarikiwa, itainuliwa. Wengine shetani anataka kuamaliza kwa kuwadanganya wachome shule, ndio destiny yao iwe mbaya. Tunawaombea hiyo roho ishuke kwa jina la Yesu. Hiyo roho iwaondokee kwa jina la Yesu. Tunakataa mioto mingine yote na magonjwa mengine yote kwa jina la Yesu. Watoto wenu wale mlio hapa kanisani, mlio hapa ndani, na wale mlio uko nje kwenye mahema, na wanaotazama kwa runinga ama kwa YouTube ama kwa mitandao yoyote, muamini huyu Mungu. Tunakwenda kutaja kufanya ombi, na kwa hili ombi yako mengine ulizuiliwa kuelewa, utayaelewa kwa muda mfupi na utafaulu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninanyosha mkono wangu kwa kaunti ya Kisii, kaunti ya Nyamira, kaunti zote za Western na taifa nzima la Kenya. Nikijua kwamba maeneo haya kuna vinyangalika na mapepo ambayo mara nyingi yanazuia watoto wako wasifaulu. Lakini kwa maana uliinua madhabahu hapa Kisii na ukasema kile tutakachonena kitatokea, natamka kwa jina la Yesu kila mtoto ambaye anatutazama atafaulu katika jina la Yesu. Kila ushetani ulioinuliwa nimeushusha kwa jina la Yesu. Ninawabariki wale watoto. Natamka hawataugua kwa jina la Yesu. Kwa kipindi chote cha mitihani watafaulu, hawatakufa. Hawatauliwa. Chakula hakitakuwa kibaya. Natamka Mungu kuwe na uhusiano mzuri kati ya watoto wetu na walimu wao. Kati ya watoto wetu na walinzi wa mtihani. Kati ya watoto wetu na maaskari. Na hata wale wanakwenda kuzaihisha mitihani hii, Mungu ukawapatie roho ya upendo ili mtu achukue muda wake na kusahihisha vizuri. Na wabariki watoto hawa, na hakuna nguvu itakayoshinda nguvu ya madhabahu hii. Baba, asante maana umetenda kwa taifa nzima, na mwaka ujao tutasikia matangazo mazuri kwamba watoto wote wamefaulu kwa jina la Yesu. Kila mtoto anayekwenda kukalia mtani wake, mpatie future na umshike mkono siku zote za maisha yake. Bariki na wazazi. Na hata wiki hii kuna wengine wanangangana kutafuta fee kwa sababu hawakuwa wameclear. Bana, naomba ukawafanyie njia. Wengine wapate fees, wengine wakubaliwe, wengine kuwe na arrangement yoyote, lakini wasiingie kwenye stress. Wasaidie kukalia kwenye mtani huu na kufaulu. Sante maana najua utatenda, maana ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri, watoto wamefaulu. Sijasikia shangwe na vigeregere huko nje. Hata wale watoto wenu ni wadogo, ombi hili liwe contagious, lisababishe mabadiliko. Na watakapo kuwa watu wazima, wataona uso wa Mungu na wapate ushindi. Hallelujah.